Hamjambo wanafunzi, karibuni katika kipindi chetu cha leo. Mada yetu ni mofimu. Tutaanza kwa kuangazia maana ya mofimu. Mofimu ni kipashio kidogo cha neno ambacho kina maana ya kisarufi na hakiwezi kuvunjwa vunjwa zaidi bila kupoteza maana yake. Mofimu ni kipashio kidogo cha neno ambacho kina maana ya kisarufi na hakiwezi kuvunjwa vunjwa zaidi bila kupoteza maana yake. Tuweze kuangazia aina mbili kuu za mofimu. Aina ya kwanza ni mofimu tegemezi na aina ya pili ni mofimu huru. Tutaanza kwa kuangazia mofimu tegemezi. Mofimu tegemezi ni aina ya mofimu ambazo haziwezi zikajisimamia kimaana bila kutegemea au kuambatanishwa na mofimu nyingine. Mofimu tegemezi ni mofimu ambazo haziwezi kujisimamia au kujitegemea kimaana bila kuambatanishwa au kufungamanishwa na mofimu nyingine. Tuangalie mifano. Analima. Katika neno hili analima kuna mofimu kadhaa. Mofimu ya kwanza ni a, ambayo maana yake ya kisarufi ni nafsi ya tatu katika hali ya umoja. Mofimu ya pili katika neno hili analima ni na, ambayo ni mofimu yenye maana ya wakati uliopo, wakati wa sasa. Mofimu ya tatu katika kitenzi hiki analima ni lim, ambayo maana yake ya kisarufi ni kwamba ni mzizi au shina la neno hilo analima. Kisha mofimu ya nne katika neno hili ni a, ambayo maana yake ya kisarufi au uamilifu wake ni kiishio katika kitenzi hiki. Mfano wa pili, waliandika. Katika kitenzi hiki waliandika kuna mofimu kadhaa, na ya kwanza ni wa, ambayo ni nafsi ya tatu katika hali ya wingi. Kisha kuna li, ambayo ni mofimu yenye maana ya kisarufi ya wakati, na ni wakati uliopita. Kisha kuna andik, ambayo ni mzizi au shina la kitenzi hiki waliandika. Kisha mwisho kuna a, ambacho ni kiishio. Kitu kingine ambacho ningependa kusisitiza katika mifano hii ya mofimu tegemezi ni kwamba kuna baadhi ya nomino ambazo hubadilika kutoka kwa hali ya umoja zinapowekwa katika hali ya wingi. Mfano chakula, vyakula. Katika neno hili tunapoangazia sehemu ya kwanza au kiambishi awali cha, ile cha katika wingi inageuka inakuwa vya. Kwa hivyo inafanya nomino hii inapatikana katika aina hii au kikundi hiki cha mofimu tegemezi. Kwa sababu gani? Ile cha na via haiwezi au haviwezi vikajisimamia kimaana bila kuambatanishwa zile mofimu nyingine. Mifano zaidi ni kama alilima, walilima. Aliandika, waliandika. Ulicheza, mlicheza. Utalia, mtalia. Hiyo ni baadhi tu ya mifano ya mofimu tegemezi. Na tukumbuke kwamba si neno lote ambalo ni mofimu tegemezi, ila ni vile vipashio katika neno hilo ambavyo vinaweza vikajisimamia kimaana na haviwezi vikavunjwa vunjwa zaidi. Na pia tukumbuke kwamba kuna tofauti kati ya mofimu na viambishi. Kwa sababu gani? Kiambishi si lazima kiwe na maana ya kisarufi. Na vile vile katika neno kwa mfano anaandika, ile sehemu ya mzizi andik si kiambishi tunavyojua, ila ni mofimu. Kwa sababu gani? Ina maana ya kisarufi na haiwezi ikavunjwa vunjwa zaidi bila kupoteza ile maana ya kisarufi. Lakini tunapozungumzia viambishi, tunajua kwamba ni viungo tu ambavyo hufungamanishwa kwenye ule mzizi au lile shina la neno ili kulipa maana inayokusudiwa. Kwa hivyo tuweze
kuweka wazi mipaka iliyopo kati ya mofimu na viambishi. Tusije tukachanganyikiwa tukajikuta kwa hali ambayo tunapoulizwa mofimu tunapeana viambishi, au tunapoulizwa viambishi tunapeana mofimu. Haya basi, baada ya kuelewa mofimu tegemezi, tuweze kuingia au kuangazia aina ya pili ambayo tumeita mofimu huru. Mofimu huru ni mofimu ambazo zinaweza kujisimamia au kujitegemea kimaana bila kuambatanishwa au kufungamanishwa na mofimu nyingine. Kwa hivyo ni maneno kamili. Aghalabu mofimu huru huwa ni nomino. Nomino nyingi ambazo hazibadiliki katika umoja na wingi huwa ni mofimu huru. Mfano au mifano, kuna bata, kuna baba, kuna babu, kuna shangazi, ndoo na kadhalika. Kuna mbuzi. Kwa sababu gani? Katika umoja neno hili baba linasalia kuwa baba katika wingi. Katika umoja mbuzi, katika wingi ni mbuzi. Kwa hivyo hatuwezi tukatenganisha mofimu katika neno hili. Ni mofimu moja. Lakini tukumbuke kwamba nilipokuwa nikieleza tofauti au mipaka iliyopo kati ya mofimu na viambishi, tulisema kwamba viambishi ni viungo tu ambavyo huunganishwa kwenye mzizi. Lakini mofimu ni vipashio vidogo vyenye maana ya kisarufi ambavyo vinaweza kujisimamia kimaana. Tunapojikumbusha hapo, pia kuna tanbihi nyingine ambayo napenda kuongeza, kwamba pia tuweze kutambua mpaka uliopo kati ya mofimu na silabi, hasa tunapoangazia mofimu huru. Silabi tunajua kwamba ni tamko moja katika neno. Kwa hivyo neno, kwa mfano baba, tunaweza tukaligawa katika silabi zaidi ya moja, kwamba tukawa na ba na ba, sababu hizo ni silabi mbili, ni tamko moja ba na tamko nyingine ba, baba. Lakini tunapojikita katika mofimu, hatuwezi tukagawa neno hili. Hatuwezi tukagawa nomino hizi ambazo hazigeuki katika umoja na wingi. Hivyo basi ni maneno kamili na ni mofimu moja. Baba, mama, shangazi, mbuzi, ng'ombe na kadhalika. Huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Na kama kawaida, ningependa kuwakumbusha kwamba muweze kujichunga, hasa katika kipindi hiki ambacho tunakumbana na gonjwa hili sugu la corona. Mtulie nyumbani, muweze kusoma, mjikumbushe yale yote ambayo mlikuwa mmesoma shuleni kabla ya likizo hii ya ghafla. Na tukumbuke kwamba si likizo bali ni corona.
Kwa hivyo tupatane katika kipindi chetu kijacho. Nimekuwa wako Mwalimu John Mtita.